Hello guys, it's another day tunakutana kupitia channel yetu ya Malaika TV. Kama ndio kwa mara ya kwanza unaingia katika channel yetu, hii ni channel ambayo tunaongelea skincare, kuhusu urembo wa ngozi. Tunafanya reviews za products, tunapeana madini yote kuhusu ngozi. So kama ndio vitu unavyovitafuta, usisahau kumenya neno subscribe hapa chini ili kila ninapoweka video unakuwa mtu wa kwanza kuipata. So leo niko na tip moja nzuri sana I want to share with you guys. Kitu kimoja tu kidogo lakini nahisi kitawasaidia sana. So leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutengeneza lightening body oil. Utamix body oil mbili, oil pamoja na serum, na ili kuiachieve hiyo oil ambayo inang'arisha ngozi. So niko na vitu viwili hapa. Niko na hii serum ya White Now. Niko pamoja na oil ya Palmer's. So kuna watu wengi wanakuja naniambia serum naweza nika mix kwenye oil. That's why nimekuja na hii video. Kwa hivi vitu viwili ndivyo ambavyo tutaenda kuchanganyia. Amini kuvichanganya ili kupata hiyo oil ambayo inafanya lightening. Umeelewa? Na hii nimechagua kwa sababu hii serum ni lightening, lakini bado nayo ni kama iko kwenye mfumo wa oil, sio kama serum sana. That's why unaweza uka mix kwenye oil na ukapaka direct kwenye ngozi. So hii utaenda kuimix kwenye hii oil yote. Umeelewa? Utatafuta tu chupa kubwa ili kwa sababu obviously itazidi kwa sababu hii iko na milizi 250, hii iko na milizi 125. Kwa hiyo utatafuta tu chupa kubwa ambayo inayozidi utabidi uimiminie. So hii oil ni oil ambayo ina moisturizing ngozi, inatengeneza ngozi na ina nourishing ngozi. Iko na oils nyingi, lakini haing'arishi. Ili kuifanya hii oil iwe active, ing'arishe ngozi, ndio tunaenda kumix na nini? Na hii serum ambayo inafanya whitening ya ngozi. Umeelewa? Hii ukimix kwenye lotion inang'arisha. Ukimix kwenye kitu chochote kitakung'arisha. Wengine wana mix mpaka kwenye scrubs. Umeelewa? So utachukua oil yako, utamimina kwenye chombo ambacho utamixia, and then utachukua hii oil au serum utamixi, then utakoroga na utapaka direct kwenye ngozi. Lakini kitu cha muhimu, ukiwa unapaka hii oil ambayo umemixi na hii serum, hakikisha unapaka sunscreen guys. Kwa sababu tayari hii ni active, hii serum tayari ni active, kwa bila sunscreen utapata madhara ya weusi na wekundu au ngozi kuharibika. So hakikisha ukipaka hii oil unapaka sunscreen, na ikiwa vizuri zaidi paka usiku tu. Umeelewa? So hicho ndio kitu ambacho nilikuja kushare na nyinyi. Naamini mmejifunza kitu. Hivi vyote viko dukani, hii 25,000, hii 25,000.